Na mimi nakushukuru kwa sababu mlango yako iko wazi kwa viongozi. Shida zetu twazileta hapo. Mimi nataka nikushukuru kwa hilo. Na nataka nikuhakikishie mimi nikiwa foot soldier wako hapa. Nataka nikuhakikishie ile kazi ambayo tuliahidi hawa wananchi tutaendelea kuichapa. Tunaendelea kuwapatia huduma. Mheshimiwa Rais, najua sasa hivi umeshikilia masuala ya afya. Na kuna swala limezungumzwa pale kwa breakfast ya kutafutwa sehemu ambayo inaweza tengenezwa level 6 hospital. Nimesema Kwale kwa maana tukiingia katika ugatuzi, Kwale ilikuwa na only 34 facilities za afya. Ninavyozungumza sasa hivi zimefika 151. Na tumeendelea kuajiri wafanyikazi. Tulikuwa hatuna referral hospital, sasa hivi tuko nayo. Lakini wakati tuko na referral hospital Msambweni, bado Samburu na Msambweni ni mbali. Bado Kinango na Msambweni ni mbali. Mheshimiwa Rais, katika bajeti yangu ya mwaka huu naenda kutengeneza ICU Kinango Hospital. Lakini na renal unit pia. Lakini kwa sababu fedha zangu ni kidogo, hizi building ya excellency tumezijenga in phases. Tumetumia 300 million lakini kila mwaka. Lakini kwa sababu rais wangu amefika hapa leo, mimi nina imani hiyo hospitali ya Kinango Mheshimiwa Rais ataniongeza pesa imalizike haraka. Yes. Mheshimiwa Rais, pia tumetengeneza oncology center hapo Kwale hospital ambayo imekamilika na machines zingine ziko. Zingine pia Mheshimiwa Rais, najua unatembea sana. Unazunguka sana na unatutafutia sisi wa Kenya. Mheshimiwa Rais, ukipatana na wale ambao wana vifaa zaidi vya saratani, tunakuomba Mheshimiwa Rais vije upande wa Kwale inshallah.